wanarusha kurusha na wao, wanatangaza kutangaza na wao. Sasa mara hii hakuna ya kuibiwa kura tena. Wakenya wameangaika kwa muda mrefu zaidi. Nimeandika kitabu ambayo nataka ipepewa vijana, sijui kwa nini wakuleta. Utalipa hiyo vitabu, hiyo vitabu mtapata, ambayo mimi nafananisha ziara yetu kama ile ya wanayahudi kutoka Misri kwenda Kanani. Sawa? Walipotoka kule ambayo Firauni alikuwa na watesa wakiongozwa na Musa, walitembea na askari wa Farao walikuwa na wafuata. Walipofika katika genge ya bahari ya Shamu, Red Sea, Musa akahangaika, kasema Mungu nitafanya nini? Askari nakuja na chapa, kuna bahari. Akamwambia chukua fimbo, piga maji. Alipiga hako piga? Utawanyika hii kutawanyika. Walipita hako pita? Walipita. Wakahangaika katika jangwa ya Sinai miaka 40. Wakaenda 54. Wakafika katika mto Jordan. Musa alilala. Mungu akamwambia Harun, shika usukani. Na walikuwa na Kalebu. Sio. Sasa Kalebu alienda akafanya ujasusi. Akaangalia kule Kanaan. Akarudi akasema kule Kanaan ni nchi ambayo iko na rutuba mingi zaidi. Kuna madini mingi zaidi. Kule vijana wetu watapata kazi. Watoto wetu watasoma bila kulipa karo yoyote. Kila mgonjwa atapata matibabu. Vijana ambayo wamemaliza kazi na wakaoa watapata manyumba ya sawasawa. Sawa. Na kodi ya nyumba vile vile itakuwa afueni. Sawa. Kwa hivyo wakaamua sasa wataenda. Tarehe nane alfajiri. Parapanda itapigwa. Sawa. Saa 11 parapanda itapigwa. Saa 12 tutaanza ziara ya kuvuka. Joshua ataongoza pamoja na Caleb. Sawa. Tunavuka. Ikifika saa 2 tuko ngambo ile ya mto Jordan. Ikifika saa 6 tumefika katika mji wa Jericho. Ikifika usiku wa manane tumeingia Yerusalemu. Sawa? Vijana, mko tayari? Mko tayari? Wamama, mko tayari? Wamama, mko tayari? Hawa wasichana wetu wakiingia kule Yerusalemu watakuwa wanafanya kazi ile ambayo wa maana, na watapata mkopo ya kuanzisha biashara yao. Sawa? Kule Yerusalemu. Kwa hivyo siku hiyo ni siku ya mabadiliko. Ni sababu nataka akina mama wawe mstari wa mbele. Na vijana. Vijana, mko tayari? Mko tayari kupiga kura kwenye nane? Na hii Nairobi hii nataka, hatutaki madoadoa. Sasa nataka NASA yote, kuanzia kwa MCA. Nikisema MCA semeni NASA. MCA, NASA. Mbunge, NASA. Mama, NASA. Seneta, NASA. Gavana, NASA. Rais, NASA. Juzi yule jamaa anapiga kelele ni wale wa jamaa warushwe mawe. Yule atataka kuwa gavana, yeye anasema ati Raila arushwe mawe. Huyu nani? Unajua huyu takataka huyu. Gavana wa Nairobi ni nani? Yeah.
Na sento ni nani? Sento ni nani? Naibu wakamana ni nani? Wake! Nani? Mama ni nani? Mama ni nani? Mama ni nani? Hiyo ni timu Nairobi. Lama mungi hapa pale tuko. Ten, wapu ten. Uri kijana wangu huyo. Alafu fujo. Fujo ya hapa. Uyo kijana huyo. Nataka msikie vizuri. Uyo kijana. Sibinele kijana kwa sababu na mchina ye kwa lika. Tuliteso na uyo kijana. Tumekaa naye kamiti. Tumekaa naye Naivasha. Kamaka hizo zote. Ulimumba wadi. Nataka nyinyi watu wa hapa uli hodi. Mkumbukie mimi huyo kijana mpige kura. Karibu jamfanya na hiyo. Jamfanya na hiyo. Asante sana. Asante sana. Thank you very much.